mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tumeweza kukuchezea muda mfupi tu uliopita. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Machakos imesambaza vifaa vya aina mbalimbali kwa watu binafsi na vikundi katika hatua inayolenga kuimarisha wafanyibiashara wadogo wadogo kwenye kaunti hiyo. Katika juhudi zilizozinduliwa kwa wakati mmoja katika wodi zote 40, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti alituma timu za maafisa wa kaunti kuwasilisha vifaa hivyo kwa wakazi kama sehemu ya ajenda yake ya kubadilisha maisha kupitia kukuza ujasiriamali. Mpango huo ni sehemu ya mipango mingi aliyoelezea wakati wa kongamano la hivi majuzi la mjini Machakos. Walionufaika walimpongeza gavana huyo kwa hatua hiyo, wakieleza kuwa hatua ya mabadiliko haswa kwa wakaazi wasio na uwezo wanaojiingiza katika biashara ndogo ndogo. Waziri wa fedha Onesmus Kuyu, ambaye aliongoza zoezi hilo katika kaunti ndogo ya Masinga, alisema usambazaji wa vifaa hivyo utaokoa mamilioni ya pesa. Sana itatupea kazi, tutakuwa tunaosha, tunapata pesa, familia zetu zinapata kitu ya kukula. Ile ingine, hiyo mashini itatusaidia tusiwe idle. Kwa vile tumepata hivyo viti na hiyo hema, tutaweza kukondisha ili tuweze kupata pesa za kufanya kikundi chetu kiendelee na kukua. I am proud to say that my manifesto is being achieved day by day. We have gradually moved from promise to implementation. My philosophy of chakula mezani, pesa mfukoni. Kwingineko mtazamaji, mwanamume wa makamo ameshtakiwa kwa kuhusika